Acha nikwambie Jogona. Unaona hata wewe? Unaona hata wewe mahali umenifikisha sasa? Ile njia baba yako alikanyanga hata wewe utakanya? Bado nataka kutuonyesha. Unasikia? Unasikia? Ile njia baba yako alikanyanga hata wewe utakanyanga. Sitaki ubusi kwa hii nyumba. Sasa daddy, unaona mali? Mali sio kitu. Mali inaweza tafutwa. Eh? Lakini peace of mind. Eh? Sasa mngeishi vizuri watoto wetu waki watoto wangeshi wakuje, huyo mwingine akikuja, wangu wakileo hapa, waone venye mnaishi vizuri. Wewe unajua saa hii ameshapindua kila kitu. Kila kitu ameshachukua. Kila kitu ako na lawyer. Kwa hivyo hata sisi akawa na mtoto wako, kwa hivyo ni ukweli. Unajua sasa inasemekana hivyo, sasa inasemekana ama ni ukweli? Si hata wewe saa hii uniambie. Samaritan akiwa hapa, hata mimi nikae nikijua kwenye nitaelekea sasa. Wewe fanya hivi kwanza, uongee na mama yako. Hapana, nataka kwanza Cindy akuje hapa. Unaona hii ni maisha mzuri ama namna gani Samaritan? Wewe unaona hii maisha gani? Unajua wakati nilifanya hesabu ya kwa sababu nilijirudia. Vile unasikia kama mtu anajiita kama mkutano. Nikuja nikakuangalia nikakuona, hapana. Hiyo macho si yangu. Lini? Hii mapua si yangu. Hiyo siku. Ebu agalia mtoto wako, msichana wako, my first born, Gathoni. Jaribu kulinganisha. Wewe mama yako ni mchawi, anti yako ni mchawi. Lakini mimi nataka nijue aki yangu leo. Kwa sababu najua alikia nimeweka kwa mganga. Love that you show me. Yes, that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny. Halimanana imefika, ulikuwa umeona gari. Sasa ungeona ukweli? Ni ukweli. Mejaribu kufungua macho mtoto wangu. Lakini hata kama, bado kuna pahali sijaamini. Ni wapi hujaelewa? Samaritan amekuelezea, nimekuelezea. Hata tumekuchezea mpaka tumekuchezea mpaka huko. Lakini ile rafiki. Sasa huyo msichana venye alitoka na hasira hivi, mlikuwa hii si solution. Acha nikwambie, na chuo unapenda huyo mtoto. Unampenda. Ni ukweli. Lakini sasa itabidi tu. Mamu wezi. Itabidi. Ni mwanamke. Unajua maneno yenyewe kwa doa. Ni sawa. Sasa imani sasa itakuwa. Nitawahi hii. Unajua magic imwagika sasa. Nitawahi hii. Mungu atakupea mwanamke mwingine. Ah, sitawahi. Utapata. Utapata vipi mwingine? Mzuri. Sana mzuri. Na usahau hii utarudi kusahau. Sasa nikijua nilikuwa na lala sitangu. Dada kuingia ndio babangu atamefika. Rudi hapa. Napo nikuulize si nje na si kwa ubaya. Huko ni kwako. Achana. Huko ni kwako. Haijalishi. Mpaka unakumbulia wazazi wako tu bila unataka tu hivi. Ndio kweli. Dada wewe ingia kali. Utaheshima hauna. Eh. Kofia nani? Hata uwezi sema choko na kumbulia wazazi wako. Achana. Wewe ndio mwenyeji. Mama Jogona amenifungulia. Lakini hiyo ni heshima kweli Papa Jogona. Papa si Papa si. Mama Jogona mambo zingine. Mwageni wameingia na mnaanza kesho. Na hiyo ni kukosea mtu wa dafu. Unajua tu uko na kisirani hapa na hata sijui kama ni uongo umetuambia. Uongo gani? Ni nini hiyo ulikuwa unajaribu kuniambia kwa simu juu mimi sioni venye ni ukweli? Ni nini inaendelea na kwa nini hujainiambia? Kaa chini. Yes. Habari kama siko poa sisi. Mama Jogona. Mm. Unaendelea namna gani? Mimi niko mzuri, sina shida baba Cynthia. Kijana, mimi siko poa. Ndio. Mimi na feel roho. Siko poa hata kidogo. Hii maneno siko na feel. Washasema chenye wanasema. Hebu niambie ukweli sahihi. Mm. Ulikuwa hapo auntie akisema ati mimi ni mtoto wa huyu mzee. Anti gani? Anti yangu. Nduko. Nduko. Okay. Alisema nini? Ulikuwa hapo? Ama pia ulikuwa umejua hii wakati yote? Simi. Tafadhali. Unyamaze na ukimye. Sikimi. Na uongee uniambie ukweli sahihi. Wacha niongee hata kama wewe nyamaza Jogona. Dada ongea. Utanyamaza niongee. Sawa dada, nimenyamaza. Mimi nilikuwa. Mimi mwenyewe nilikuwa. Na siongei juu ya mtu mwingine. Nilikuwa na masikio yangu na macho yangu kama inamwangalia na inamsikiliza. Akasema nini? Alisema mambo mengi.
Lakini yenye muhimu sana yenye umetipigia simu nikajaribu kukuambia ni ukweli. Ya kwamba wewe si mtoto wangu. Na ninatamka hiyo maneno nikiwa na ushugu sana. Nikiwa na ushugu sana. Umefurahi sasa Cynthia? Unajuaje si uongo alisema? Hawezi akaongea uongo kulingana na ile alisema baba yangu ni nani? Aliyesema baba yako ni baba Juguna. Na mimi kusema ukweli, wakati nilifanya hesabu ya kwa sababu nilijirudia. Vile unasikia kama mtu anajitaka mkutano. Nilikuja nikakuangalia, nikakuona hali hapana. Hiyo macho si yangu. Lini? Hii mapua si yangu. Hiyo siku. Ebu angalia mtoto wangu, msichana wangu, my firstborn, Gathoni. Jaribu kulinganisha. Kaona hapo kuna ka ukweli. Tunapatana. Kwa hivyo sasa pole sana. Na ninakwambia hivyo nikiwa na ushugu. Mimi sasa si mzazi. Na mimi niko na swali. Mimi ni mzazi. Ulikuwa unajua hiyo wakati ukiniuzia msichana. Ulikuwa unajua sikuwa najua. Usikinjogona hata baba Cindy alijua hiyo siku nduko aliconfess. Akiconfess hiyo siku. Lakini wewe ulikuwa unajua hiyo wakati yote. Nani? Mimi sikuwa najua. Wewe unajua kuna kitu wewe unakubali. Sai ushaanza kusema mimi nasema mama yako alinipeleka kwa mganga. Baba Njuguna, baba Njuguna. Hakuna kitu unaelewa. Na si umetuambia hapo wewe ulikuwa unajua. Sasa mnajua mimi nilikuwa na nini nilikuwa na kusema alikuwa anajua Njuguna. Na hata ndio alikuwa ananiambia nisiposomesha huyu mtoto, pesa mimi nilikuwa ninatoa asome. Sasa alikuwa ananitishia. Ananiambia ukikataa sijui utanitaka. Kwa hivyo nilikuwa na hapo. Unajua mimi ni mtoto wako. Hii wakati yote. Baba Njuguna hata anakaa amechanganyikiwa hata aelewi aseme hii aseme hii. Mimi nilizungusha nikakuzalia kijana. Hata aibu hapo. Si mama yako ndio alikuwa amenipatia madawa. Mamangu alikuwa hapo. Wachawi tupu. Unapiga mama kelele juu yangu. Sio baba yangu. Nikikwambia wachane na Njuguna unalirukishia mdomo. Sio baba yangu. Umezaa na baba yako. Na ni sasa alafu rudi ukae na mtoto wangu. Nikikwambia hivi unisikizi. Baada ya mama yake na uangalie paka sura hapa. Kuna mimi tunaandaa kufanana. Na ndio niliwaambia, Njuguna. Ndio niliwaambia mkiwa na Cynthia. Uangalie vizuri hapa. Hebu nisikize. Uangalie dadi hapo. Hata hiyo kitu nilifikiria wakati nipata hiyo habari. Angalia kwa hadi ya dadi. Angalia yako. Na wangeshi bado mnafanana aje. Shuari, baka wangeshi mnafanana. Na nikikuelezea Cynthia sababu kuna siku inaweza kunja mulie. Amuko mnanisikiza. Sasa hii umeamini? Kwa hivyo ulikuwa unajua pia yeye. Mimi nilijulia. Hata mimi nilijulia huko kwa huko. Nani akikonfess? Baka nikastuka. Na nikikwambia msiendelee na Njuguna mnaona kama nakataa mkae pamoja kama bibi na bwana. Mtoto wangu ni wa baba yangu. Bibi yangu ni wa baba. Acha hivyo. Amezaa na mtoto wake. Wewe na wewe hudu ukae na sister yako. Angalia hiyo sako. Nikiwaambia muache kukaa pamoja mnielewe. Mnaona kama mimi ni kichaa. Na ndio inakuwa muhimu sana. Watu wakipendana. Ni vizuri sana kufanya uchunguzi. Fanya historia mzazi wako. Yeye afanye historia mzazi wako. Hii mambo ya kukibiliana ndio inaleta hiyo mashida. Lakini hii mashinda yote ni ya mama Cynthia. Sababu angeambia Cynthia kutoka the world wakati mlikuwa anajua huyu anaolewa kwa hii mboma, angemwambia usiolewe kwa hiyo mboma. Huyu ni baba yako. Si hata huyu kwa nini yeye mbona alikubali? Na kwa nini mama yako alikubali? Kwa nini mama yako akakubali unaolewa na Njuguna? Kwa nini alikubali? Kwa nini alikubali? Mama yako alikuwa amenishikia madawa na imeisha. Wewe acha kusema hivyo juu hata sijuna. Ujielewi hata ati madawa. Madawa inakufunika hadi sasa ndio umefunguka macho hapo. Ndio mama yake akasema amekataa ndoa yako na huyu. Ebu ona hapo nakubaliana na wewe Njuguna. Anavitulia sister yake. Hapo tutakuja kujua mara ya wote kwa nini yeye anakataa. Hapo ndio tukeje. Na hii maneno ingekuwa imefika huko mpaka huyu kuzalishwa na dada. Ni vizuri mulie saa hii mungelia after miaka mingi sana ya baadaye. Afadhali mulie saa. Lieni saa hii. Sijui yako hivi hapa vikira wakati hospitali. Kumbe ni Njuguna changanya damu.
Utampata aje na ndio. Ndio mama yake alikuwa ananiambia nimpatie kila kitu. Ananiambia usiposema nitakusema. Wewe acha kuongea sana sasa. Nitakusema kila kitu. Kwa nini sasa ndio uko na nguvu ya kuongea na mambo ikitendeka huko? Madawa ya mama yako imeisha. Hakuna madawa, hakuna madawa kama hiyo. Hakuna madawa kama hiyo. Isha atendeka sasa ni hivyo. Unarusha hapa mdomo na huyu pia uko na mimba. Njoo na vile mtafanya nani mbaya nani? Hakuna mbaya nani? Mnaniwekelea kila kitu. Pia hii utasema ni madawa. Acha niende nikaongea na mama. Sasa wewe umeacha hapo umesema atipata huyo kwa sababu ulijulia. Huyo pekine umpatia wapi? Unaendelea mimi mwenyewe ndio maana nimekuja. Umeni hata mimi ndio maana nimekuja. Si niliwaambia watalia. Na ndio maana nimekuja na mimi nijue nimebaki wapi na mtoto wangu. Kuja kwanza. Niliwaambia watalia wanisikizi. Niliwaambia kuna siku itafika watalia. Wakaniambia kuna kitu kama hiyo. Sasa ndio hiyo. Hivyo ndivyo nataka mimi. Haya tutaona. Sasa leo hii ndio tunajua leo hii. Nijue nihakikishe usalama wa mtoto wangu na mimi na niandikiwe ile iko yangu. Nisitoki hapa ndio maana nimekuja na ndani leo. Uongea sisi wote tukiwa watoto wako wakiwa wote. Hata na wewe unasema nini? Dai. Unasema nini ati? Nitajuaje? Unashindana na nani? Nikikwambia nikikuuliza baba yako na ndio unanirauhi wewe. Tunalalanga na wewe, tunakaa na wewe. Ninauliza tunakaa na wewe. Mahali unakaa, mahali unalala. Wewe mahali hata kama tukai na wewe mimba ni yako. Na nitajuaje? Ni yangu, nitajuaje? Utajua mtoto akizaliwa. Acha wewe. Kama utoe pesa akizaliwa tuende ndio. Nani? Wewe. Leo ndio nataka tuandikanie kila kitu. Hiyo ni yako. Nijue sitatezeka na mtoto. Na nipewe mali ya mtoto. Baba Njogona, animini Njogona, ulikuwa unatetea baba yako. Hebu sikijisikilizie maneno. Niko na mimba ya miezi ngapi? 6. Na mtoto ni kijana. Sasa hata lali, hata naona kama hata lala kwa hiyo nyumba. Kama ni kwa hiyo maudu. Na ni wadadi hao. Yes. Yaani huko kwa hapo si wangu, si wangu, si wangu. Kuna pale yeye. Si wangu. Wewe mwenyewe ulikuwa umefunikwa macho. Hata mimi ndio hata wewe umejiingiza hapo. Amejiingiza hapo ndio nini? Ah, sikujiingiza. Mtu pole. Hapana. Mimi nataka kujua haki yangu na haki ya mtoto wangu. Leo hii nimekuuliza. Tutajua aje hiyo mimba hata kama ni mbaya, mimba tutajua aje ni ya baba Chemona. Kama muamini tuende DNA. Mtatoa pesa, mimi hakuna pesa nitatoa. Oh, mimi si yesi toa. Sasa kama mtu atoa kule mlioni wewe ndio utatoa. Wewe ndio utatoa hiyo nini? Pesa ya DNA. Mama anajua baba ya mtoto. Kwani imari iko na uchungu aje? Kwani imari iko na uchungu aje? Mpaka wewe umejiingiza hapo tena? Wewe siko anakujua hivyo. Ulikuwa mpole sana. Mama ndio anajua baba ya mtoto. Sasa tumekuwa. Na hata mimi huyu mtu siku hizi simuelewi. Hata kliniki tunaendanga na yeye, hata hiyo scan tulienda naye na akaambiwa ni kijana. Nani? Na kama tuliambiwa ni kijana, uliambiwa ni yangu. Ulikuwa unamreka kama wewe, baba Njogona. Mimi nisimamia kila kitu. Baba Njogona, hebu ni ulikuwa unamreka kama bibi yako ama nani? Kwa kliniki. Sasa kama ananiwekelea ati nimekaa na mimba yangu. Bado unasikia? Unasikia hii maneno kwenye sasa inaenda? Huyu ni nini sasa tena? Huyu mzee Njogona. Hiyo sana nini tena? Hey, na ulikuwa unamtetea. Nikimfukuza ulikuwa unamtetea. Sana nilikuwa tunaona ni mzazi. Sasa sikia. Kwani mam, kwani kulikuwa kunaendelea? Hata mimi hata mimi. Eh, tunastahili kufanya hivi. Maji kizoleka. Siku ile tulia. Ikimwagika izoleke. Ikimwagika. Lakini hii hata kama kama imemwagika imwagike ikiendanga. Si kwangu. Mama Njogona, unajua bado niko na shida. Shida gani? Nilikuwa na kiri. Unajua bado hiyo kitu bado ni kwa hiyo. Sasa ni gari ama ni maneno unaona yatakayotokezea kali. Hizo ni vitu za dunia, acha nazo. Na tumesababisha hii maneno yote ikuje hapa. Kama sio hiyo mali, kama hakungekuwa na mali. Hakia Mungu ama hiyo maneno yote haingefanyika. Hapana, sijui atafiuma mambo. Tungekuwa maskini. Hii familia hii haingejishikilia kwa huyu mzee. Haingefanyika. Kwa hivyo acha kuongelea maneno ya gari hapo. Baba Njogona, unaongea hivyo. Ati haingefanyika. Haingefanyika. Wewe mwenyewe ndio umesema. Sasa leo ndio umeleta kwa familia yako. Ndio huyu ananiwekelea. Si ndio huyu ananiwekelea. Sikukuwekelea ndio ameshikitikia.
Ameishi kuitikia. Si hata amenijengea huko. Anakaa na juu sababu sasa tuko hapa. Mimi sikataa. Tuko hapa kwa sababu ndiye anakaa na. Muulize zimeandikwa jina la nani? Tulijenga. Simeandikwa jina la nani? Nyumba za utawala zimeandikwa jina la nani? Muulize zimeandikwa jina la nani? Nimeandikwa nani dad? Na unajua aliniwekelea mimi. Sasa ukweli hoja kuzunguka kuzunguka maneno hapo. Hiyo nyumba sikuwa na mimba. Tulijenga design nikarudi nikapata. Na nitajuaje hiyo mimba ni yangu? Ni yako, mimba ni yako. Ni yangu aje. Ni yako. Sasa ina unakaa na nani? Wewe mimi nakaa kwa baba yangu. Na wakati huko unakaa na baba yako ulikuwa unakaa na nani? Sasa hiyo hatukuwa tumeonana. Tuliona tukajenga nyumba sikakombolewa na watu. Wewe unakaa utawala sana unakaa na baba yako. Sasa kama uko utawala na baba kwa nini? Utawala ni nyumba za rent. Sisi za kuna yenye iko na gas. Sawa. Sawa. Lakini tunajua. Niko jina nani jina yangu? Na mbona si ulikuwa unakaa wapi? Ulikuwa unakaa wapi? Baba Jumona. Baba Jumona. Nikuulize swali. Uguli jina hizo manyumba za nini za huko utawala zimeandikishwa jina nani? Zimeandikishwa jina yake. Uliandikisha jina yake kwa njia gani? Ukaandikisha jina. Kama nani? Kama nani? Unajua ilikuwa tu kaurafiki sasa. Kaurafiki ina gani? Unajua ni vizuri tuwekelee kila kitu. Yes. Black and white kwa meza. Tuwacha kushinda tukiongelea the same thing. Ndio nasema. Unajua udada kitu ya kwanza, mimi na wewe tuelewanangi. Ni kweli kadhani? Mimi na wewe tujapatana. Lakini mahali kuna haki. Wacha tutetee haki ya mtu. Hiyo ni ukweli. Yes. Tunataka tu kujua. Ni ukweli. Ndio uandikishe jina yake kwa hiyo property. Uliandikisha kwa njia gani? Unajua vile tulikuwa marafiki. Na mama yake ama na Cindy ama na huyo. Na ujue Cindy ndiye anaokota pesa ya hiyo nyumba ya utawala. Huyu ameandikishwa nyumba. Acha mzee atuelezee. Acha nitusaidiane hapa. Sasa vile tulikuwa na urafiki tu hapa na hapa na pale. Sasa akaanza tukaanza hivyo nini nikapanga. Yaani vile tu naweza pangia mtu kumwambia takufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa akaniambia ni sawa. Yaani tukaelewana na akakuwa nini? Kwa nini sasa hii unakana? Sasa ni sawa mimi sikatai lakini sasa wakati tulikuja ngoja. Hii anaambia nisimwaribie familia. Sasa bila tulikuja bila tulikuja akaanza kuniambia sijui yako na kamboni. Sasa mimi ni saa hiyo sasa mimi nikachanganyikiwa nikajua sasa kinyumana. Ngoja kukula mdomo hebu ongea vizuri. Ni maneno ya pombe. Pengine hapo anajua Kenya. Sinakwambia mama ya huyu ni mchawi. Mama ya huyu ni mchawi hata sister yake. Na nini sister ya mama yake? Chani kuwekelea kwa hivyo. Ni wachawi. Kwa hapa tuende kwa lawyer tuandikie. Wewe mama yako ni mchawi, aunti yako ni mchawi. Lakini mimi nataka nijue haki yangu leo. Kwa sababu najua haki yangu ni mtoto wangu ndio nataka kujua leo. Sasa hii nimechanuka. Familia yako ndio nini wote mko. Nataka kujua na mbele ya maidanda. Na hii mimba si yangu. Ni yako. Si yangu. Ni yako. Si yangu. Kofia nani? Tafadhali. Si yangu hii mimba hii. Saidia hapa. Nikuulize hapana kama ni kweli kwani mimi ndio mwanamume nini hebu niulize wewe ukimwaga ulikuwa mamwaga salad mambo ya pili eh ulimwaga salad hebu niulize mimi ndio mwanamume una nini unatembeanga na yeye peke yake peke yako nitembea akili imetoka huko jana mahali ulikuwa unakaa wakati huko unakuwa baba yako nimesema nataka unakaa endelea sentimata nataka kujua hebu tusikilize kidogo nataka kuuliza swali naomba tumungu ulikuwa unamwambia hebu mama ulikuwa unamwambia nini kuhusu mambo ya pili? Nani? Ni yeye ameanza muuliza kwa sijasikia. Nimemuuliza wakati tulionana na siku ile tulionana. Alikuwa na video. Mimi sikuwa nayo. Wewe unasikia nilikuwa nimesikia. Na nikashindwa. Kwa hivyo hapo kuna question mark. Na huyo nikaona akichokora simu. Ni kama alikuwa anaangalia date. Nani? Huyu. Sasa sitaangalia. Sasa sasa hapa tufanye hivi. Chukua simu ya huyu kwanza. Chukua hata yangu iko hapa sasa hii. Kama hiyo siku zote daddy ako huku. Yangu ndio hii. Sasa angalia simu. Kwa nini? Hey. Acha nikuwekee password. Isikue usikue unachezea bwana hata kama ni mbaya usikue unamchezea akili. Nimejua mimi. Simu yangu nipeani. Simu yangu ishikamu na watu wawili. Kwani unakataa? Hata ishikamu na watu wawili. Kwani tulinunua watu wangapi? Simu ni yangu. Hapana, lazima tuangalie. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima tuangalie. Mimi Kenya ilikuwa imeleta si kuangalia simu nilikuwa na. Nauliza unakataa simu tuangalie nini? Kwani iko na nini ndani? Amekuuliza. Na siku hizi unajua wewe uko huko na mimi niko huko. Kwani nikuulize? Sijui mnakuwa na nani? Hapana, nikuulize. Kwani mimba ni ya kipi? Hata kama nisikomaje mlipata na mtu utapata mimba. Umesema mimba ni ya nani? Ni yako. Ni yangu? Yes. Ndio kule nimetoka aje? Nini? Tupatie namba. Na nasikiliza tu.
Papa Cynthia. Unaona vile nimeona? Kuna kitu nimenoti hapo. Unaona vile nimenyamaza? Kuna kitu nimenoti. Mimi ndio najua. Hata kama huyu bwana yangu yako hivyo hivyo. Si simtetei. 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 Tena bond tu huyu ni. Usanitai simoni hapo. Ni kweli? Umemsikia na niko na namba yake? Nimemsifu Gathoni. Gathoni. Na kwa nini? Na kwa nini wewe huku unaongea? Mimi nimesema leo nitakuja. Ndio maana ninyamaza nikakosana nitakuja familia yake yote ikiwa tujuane. Anijua ndio nikipewa kitu. Kuna kwaje wakati tumeharibika? Yes, ndio nilikuwa nataka. Ndio hata mimi ndio nijua haki yangu. Si hata badali hiyo Cindy alipata paka mtoto bila sisi. Amemuuliza, amemuuliza. Amemwambia ongea ukweli haki Gathoni. Gathoni akamuuliza ukweli gani? Ni ukweli gani mlikuwa mnaongea? Ni ukweli gani ulikuwa unamwambia aongee? Nilikuwa namuuliza aongee ukweli kama mimba ni yangu. Ni yako. Na akakuuliza ukweli gani? Nikamwambia. Kuna ukweli yoyote nyonge sababu hiyo ndio communication yenye nimeona nyi wawili. Okay, ni ukweli gani ungependa kuongea? Because hiyo ndio message yenye iko nyi wawili hii na mimi. Hiyo kweli alikuwa ananiuliza aniambia niseme hakuwa anataka nikuje hapa. Nani? Nani hakuwa anataka? Wewe. Sasa na mimi nikasema nitakuja familia yako yote ikiwa ndio ni wajue nikingawiwa Kenya na ngawiwa mimi si mwizi. Ugawiwa nini? Ai. Kwani kuna mali na gawa hapa? Kuna mali na gawa hapa. Mtoto yangu, hiyo ni yangu kwa mtoto mgani? Na huyu? Guy. Wewe ndio unajua baba we. Yake. Wewe ndio unajua baba yake. Wewe unataka mali. Si wewe uko si usimadi uko na nyumba huko. Kuna hizo ni zangu na za mtoto wangu. Lete simu yako. Sipeani simu yangu. Samata nchukua hii simu. Uangalie. Sipeani simu yangu. Anti ya Gathoni ni nani? Nitakugonga ngumi ukijaribu kunishika. Yes. Anti nduko. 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 Oh, mamsema anti ya Gathoni. Alikuambia utakufa maskini. Ukamuliza. Ukamambia wewe ni utakufa maskini. Nikupigwa na uwezi kuja kunisaidia. Kamambia wewe ni uli. Anza kunisharusha mdomo. Nisaidia. Nitoe sistangu. Tela. Alafu ya maneno mengine. Naongea ukamuuliza maneno gani hata kama nikukuzalia naweza kukuzalia ukamwambia bado ni wewe bado wewe ni mzee miaka yako haiendani akakuuliza hata unapita mimi unaongelesha hivyo sweetie ukamwambia usiniite sweetie niite baba Joguna wewe anti Gathoni okay. Sasa si wacha tuangalie kama kuna chochote jeni kile. Kwani mimi kwani inaendelea kwani? Hata simu yangu. Umepima kweli? Hiyo kuna maneno zingine sio za kuongelea. Umepima? Huu nilimalizana na yeye kitambo. Mama mimi kwanza nani chochote yenye mnaulizana nyo wewe. Juu sasa vinyo hapa kuna mama. Mimi nataka leo. Na umeona mbona ulikuwa unaelekea kaburini? Na discuss mambo ya nini ya wewe ulimwambia aseme ukweli na ukamuuliza ukweli. Tuona wewe ni mtoto. Kuna ukweli yote yenye mnajaribu kufikiria mimi ni mtoto. Ni yeye alikuwa anajaribu kufikiria hivi na nini? Kupita gani mimi mimba si yangu. Na kama ndani ni mgonjwa, na kama ndani ni mgonjwa. Kumaanisha hata mimi. Ndio nilikuwa nasikia kulia nikiona na wanajaribu kuwatenganisha na huyo sister yako au nisikii. Acha. Kwani unaogopa? Nikijaribu kumpiga baba yako asiingie pale unamtetea. So hapa ni kumaanisha simu yangu. Nitapita baba hapa mimi baba Joguna. Mimi baba Joguna. Mama Joguna. Chukua simu yako. Ni mimba ni yake. Ni yake. Na ni ukweli gani hii mlikuwa mnajaribu kuongelea? Tusaidie na simu yako pia tu. Alikuwa ananiwekelea na mimi nilikuwa namwambia mimi mimba si yangu. Kwa sababu nilikuja nikajua nilikuwa ikimuitiza simu yake hataki. Mimi nampatia yangu anaangalia yake hataki. Sasa nikaanza kumdoubt. Na message zako na mama Cindy ziko wapi? Siwache niangalie zile zimedelitiwa. Yeah. Hii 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 hata wewe ni hii hii hata ikiwa ni nini? Acha niangalie zile pia za kuzi. Ndio hata nikuletea pani. Let tuangalie zile umedelete. Ah, kuna simu yangu inaangaliwa. Kwa nini unakataa? Kama mama umesikia hata wanaitana sweetie na huyo nani anaitana sweetie? Sasa tuangalie hizo zenye zimeletwa basi. Angalia ya huyu kwanza.
Nikumaanisha hapa. Message zako na ule mwenye yako jela ndio tulikuwa tunataka kuangalia tuone kama kuchangia. Ah, kwanza angalia ya huyu kitambulisho. Ah, ameana simu yako message kwanza siangalie. Ah, tunaangalia atuangalie mambo ya mtu kwa nini yako jela. Tunaangalia mama mtu anasemekana ni wangu hapa. Kadhani kama unajua kuna ukweli kwa nini unakataa na simu? Eh, kwa nini? Simu na tuongeangi na message. Amuongeangi na message yanje. Ni ananipigianga direct. Ama na video call. Nani anakuwa mnaongeanga naye direct? Sabali tani ataenda kwa nini? Kwa zile yako ama mimi? Ataenda kwa zile namba umemsave, aone ni hiyo namba umemsave. Aingii kwa ma. Aingii kwa kila mtu. Kama upeani simu, mimi nitajua vile nitafanya ile blot, niende nikaweke question mark. Kisha wewe itakuwa imeisha. Love that you show me. Yes that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny.